No, now tuseme ukiingia uigizaji, talk about the society, the community. Yes. We mwenyewe wakati uliingia kwa usanii, what was the perception of your family? Babako, wazazi, marafiki, ndugu zako, what was were they at least kuambia go do it, ama walikuwa wanakukanyagia chini wakisema do something else, find something to do? So on my side, hello ladies and gentlemen, and welcome back to the Love of Theo channel. I'm Theo. So ladies and gentlemen, hivi leo tuko hapa na kiongozi, jamaa msanii, shupavu. Pia nikiona sura yake inakaa ya mchungaji. So tunataka kusikia kutoka kwake, tusikie analipi la kutuambia na kutuelezea. Labda neno la kiroho pia, alafu ikuguze mimi na wewe ili tuweze kusonga mbele kama wanadamu na tuishi pamoja kama Wakristo, na pia hata Waislamu wakisikia iweze kuwaguza kwa njia moja au nyingine. Kaka vipi? Mzuri sana ndugu yangu. Habari ya masiku? Njema, tunashukuru. Yeah. Mungu bado amezidi kutupa uzima. Nasi kinatupasa ni kusema tu ni asante. Amen. Yeah. So kwa hivyo karibu kwa Love of Theo channel. Yeah. Na kwa sasa mafans wetu wa Love of Theo wapate tu kukujua wewe ni nani, unafanya nini, kazi yako ni gani, ndo tusonge mbele. So kwa wale ambao hawanifahamu, kwa majina natambulika kama Waaaah Wamboko, mwigizaji wa filamu ndefu na filamu fupi zile za ucheshi. Na tena Waaaah Wamboko ni mwimbaji ambao anatambulika kama The Fourth Man Music Ministry pale YouTube. Yaani sisi tunaendeleza huduma wa mtu wa nne kupitia nyimbo. Huduma wa mtu wa nne kupitia nyimbo. Ndio. Unaweza fafanua kidogo? Huduma wa mtu wa nne kupitia kwa nyimbo, na maanisha hivi, when you read the book of Daniel, tunapata those 3 men ambao walitupwa motoni. Walipotumwa kwa motoni, mfalme alisema kwamba tulitupa 3, mbona naona 4? So huduma ambao tunaendeleza ni huduma wa ule mtu wa 4. Ndipo tunasema The Fourth Man Music Ministry. So tunaendeleza huduma wa mtu wa 4 kupitia nyimbo. Yeah. Aha. Yeah. So tuanzie kwa usanii ama uigizaji. Ndiyo. Je, uigizaji unaigiza filamu gani na gani na gani So far ambao filamu ndefu ambao nimefanya inaitwa Unfortunate Love, ambao ndo filamu yangu ya kwanza ndefu kufanya. Alafu kisha saizi nafanya zile filamu fupi za ucheshi ambao kama kuna ile ambao tunafanya throwback, ile tunarudi kwa zile miziki za kale kidogo lakini tunatumia ucheshi. Alafu pia kuna zile za kuweka kwamba aspect of ignorant, not knowing something, like kama ile tumesema kwamba kama hujui kitu uliza, vitu kama hizo ambao tunafanya na lady mmoja atambulika kama Melvin. So Melvin, where you are, maze big up. Huyu lady amesimama na mimi to an extent that kwamba anajitambulisha kama mke wangu lakini si mke wangu, ni kwa filamu tu. Kwa filamu. Ndio. Lakini hakuna chemistry nyingine. Hakuna chemistry nyingine. Chemistry tu ni ya uigizaji. Yeah, she is so passionate in acting, na ukipata watu kama ambao wanakushika mkono, at the end of the day you don't pay them, they work with their passion. Hapo inakuwa ni poa sana. So this lady called Melvin, big up to her. Yeah. Maybe kwa kuulizia, ni lini ulianza kujua kwamba hii ni muda wangu ama naweza igiza kuwa mwigizaji? So kujua kwamba naweza igiza ni ile, unaona kuna ile feeling inaanzia kuanzia kitambo, lakini ni ile realizing yourself ndio bado, yaani time ya kujirealize ndio bado, because tulipomaliza class 8 pale Eilingo Church tukiwa na my friend called Joseph Owino, there's one film that we wrote ambayo ilikuwa, it was a long film. Tukaandika chini, tukaamua kupigia media, tunataka usaidizi. Wengine wanakuambia we cannot help you financially, maybe you give us the story, we go through it. Wengine wanakuwa advice, if you dare give these people your story, hivyo ndio story yenu itapotea. So tulipoangalia hivyo hakuna usaidizi, unajua ukimaliza class 8 mnakaga span, tulikuwa tunakaa span mrefu ndio tujoin 2012 hapo. Ilikuwa inachukua muda mrefu. So tukaona hii talanta hakuna pia tupeleka, we gave up on it. So tukajoin, tulipojoin mambo tukasahau. Yeye alijoin shule nyingine, mimi nyingine, so kukutana ikakuwa ni ngumu. So masuala ya kuigiza
ikakufika, wanasemaje, ikapotelea pote. So it came a time kwamba nikiwa Eline na West vile niliingia form 1 form 2, I met this teacher anaitwa Madam Webia with Mr. Njoroge. These are the guy ambao they wrote my first narrative na nilianza nikaperform toto kufika nationals. So hapo ndo nilirealize kumbe na naweza fanya narrative ile, unaona kwamba unafanya hivi then wase wanakupea motisha. Nikaona kumbe I can do something. So when I realized that I can write, kuna siku nilipoteza that script and I was to perform somewhere. So they had to see that copy. So I had to write it down kupita saa kwa kichwa, si akili ya ule mwalimu sana, tumia akili yangu ile Kenya aliandika. So from there nikajua kumbe I can write a script, I can write a story. So hiyo ndio ilinipatia motisha, nikaona kumbe naweza andika. So kuianza now officially I started it was 2020 vile COVID ilitandika nchi. Hapo ndo nilianza kufanya sana, nikaona kwamba because mimi I benefited through COVID negatively and positively. The way wengine wanasema they benefited negatively, wengine negatively. So mimi negatively nilifutwa kazi ilisimama, kampuni ilifunga. Na positively ni kwamba hiyo miezi 5 ambayo nilikuwa nyumbani kuanzia mwezi wa 3, nilikuwa kazi yangu ilikuwa tu ni uandishi. Nilikuwa tu nikikaa hivi naamka asubuhi kwa sababu hakuna kazi nyingine unafanya. Ni ukunywe chai uko tu hapo. TV unaona unachoka. So kazi tu ilikuwa tu ni kuandika. Then from there I met this guy called Lenson Kabole. Na nika-introduce nikamwambia, mazee mimi naona ninaweza fanya kitu fulani. Jamaa kaangalia akaniambia yenyewe you can do something. Na hapo ndo nilirealize kwamba I can do something. So kupitia hapo ndo I wrote my first song ambayo ilikuwa inakaa poetry because shuleni pale mambo na kuandika mashairi tulikuwa tunafanya vitu kama hizo. So hapo ndo nikaandika my first song, nikampelekea Lenson. Nikamwambia Lenson, can you check this phone, because hiyo wakati pia alikuwa anafanya uimbaji. Akaangalia akaniambia try to do it musically kidogo then we see how it will be. So from there ndo nikaandika, tukajaribu kuweka musically na share na mother anaangalia ukijana yenyewe, lakini at the end of the day your mother she has to be there for you. So akaniambia tu yenyewe my son yenyewe itawezekana tu. So hapo ndio tukakutana na with the church praise and worship team. I have this guy anaitwa Samuel Misango, tunaimba naye, nikamwambia akaangalia akapitia our keyboardist Joshua Misuko, akaangalia akatafuta beat. So hapo ndo tukakaa hivi ikaanza kuja sana musically and the song came to be Swali Langu, ambao nasema swali langu litasalia, mimi wewe tutapofariki, yatakuwa yepi hayo, sababu hautaongea. Asante kwa kunionesha njia, sasa nafurahia wokovu wako ndani yangu. That was the song. Yeah. So nimeona hiyo song vile inaenda. Ni nini, were you dedicating it to someone ama ilikuwa tu kuimba tu? So hiyo wimbo kulingana vile niliandika, unaposoma kwanza stanza 1 nasema Dorkasi alipofariki aliweza kumbukwa kwa mema, wengi waliweza lia wakikumbuka aliyofanya. So because I am a young preacher, so ndo kwa maana nafanya ile huduma ya mtu wa 4, lakini sasa we are doing it musically. So what I was just trying to say, when Dorcas died, people were able to remember him for the good deed that they did, but that she did. Wengi walilia wakisema mbona ameenda, alikuwa anatushonea sweta tukisikia baridi. So now I brought it now to our human nature that we are. Today if you die, what will people remember you? Then there's a standard that we say, tunapokufa tunatoa shuhuda nyingi zinatolewa, lakini chache ndo zinakuwa za kweli. People will say huyu jamaa alikuwa anatubaia KDF, huyu jamaa alikuwa anafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day that was not your deed. So I tried to say, when Dorcas died, sifa zake zilikuwa za ukweli. If today I die, which will be the praises that people will give on my burial? That's what this. Okay. So tuseme hii maisha, unajua lazima uwe na something that motivates you. Yeah. What mostly motivates you in that unakuja kila saa ama kila wakati unakaa chini unaona tu acha niimbe hii song ama nifanye hii song, so niandike kitu? So what normally motivates me ni kwamba ya people who surrounds me at home. First my family. Yani I have a family that normally tells me that kwamba enyewe bro, you are going to make it. I have my sister Jennifer, my sister Brivian, my mom Refo Party, my dad Jeremiah.
they normally motivate me, wanaambia yenyewe tu you are going somewhere. Na ni ile ukifanya kitu yenyewe na it will be appreciated on, at least it motivates you that you do it more. So hiyo ndio kitu at least wewe inani motivate, nataka nifanye. And at the end of the day, the Bible says that kwamba if we cannot praise him, then stone will come and praise him. So what God has done unto me usually pushes me to do his work. Hiyo ndio kenye mimi inanisukuma kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. So amesema kama unaposoma Revelation inasema kwamba ulicho nacho shika usije ukanyang'anywa. So nilicho nacho kwamba ni uigizaji na uimbaji. So ninakishikilia kisije nikanyang'anywa. Iwapo leo nitakiachilia nianze kusema kwamba niseme kwamba leo umeniita kwa interview, kesho sitaki stories zenyu kwa sababu at interview yenu amulipi kitu. So Mungu anapoangalia vitu kama haya, unaona hii ni kiburi imeanza kuingilia. So kile ambacho sijakishikilia na nguvu kinachukuliwa, kinaenda kinapatiwa jiwe. Na jiwe hamaanishi ni kwamba hii ukuta itachukuliwa iende imbe, hapana. Somebody whom you didn't know that one day he will praise God. Ule anapelekwa ile talanta, anatunukiwa, kesho unampata anatukuza Mungu. Unaanza kusema na mimi nilikuwa naimba kama huyu jamaa. Unaona sasa kile ulichokuwa nacho kimechukuliwa.